Wakati wengine wanasema wanavyosema, aliye ndani yake ndiye anaye control na kumiliki maisha aliyonayo. Hebu niwape mfano ndo mtanielewa. Pastor wangu hapa anaitwa Pastor Mjenga. Majenga. Pastor Majenga usiku anatokewa na Mungu. Anawaambia kusanya washiriki wa mabatini muende ngambo ya ziwa Victoria. Alafu wewe pastor utawapa maelekezo na mstari wa mbele wataanza wazee wa kanisa. Watapanga mstari wa wapi? Watakaofuata ni waazini. Wale maafisa watano na washiriki watafuata nyuma. Na waambie wazee wa kanisa wataenda kwa mwendo wa haraka, watakatiza katikati ya ziwa Victoria mpaka ngambo ya pili. Pastor asubuhi anaamka na wakusanya hapo kanisani, anaanza Bwana Yesu asifiwe. Bwana amenitokea. Washiriki mmekaa hivyo hivyo. Na amesema leo tunakwenda Victoria. Wazee wa kanisa mpo na mnampungia pastor mikono. Anawaambia nyinyi ndio mtakuwa safu ya tutakatiza Victoria mpaka ngambo ya pili. Hebu sema ukweli, na wewe uko hapo na pastor anasema hivyo. Ongesemaje? Mimi ningemgusa mwenzangu nikamwambia tumuombe pastor. Halo. Yeye pastor hajaambiwa akae mstari wa mbele. Yeye wakati huo atakuwa pembeni. Pembeni kabisa. Anatoa nini? Maelekezo. Yaani anawaambia wewe mzee nani, wewe mrefu sana, rudi nyuma. Mzee wewe wazee mmoja, wewe si mzee wa kanisa unasahau? Hapo simama. Wazee mko vizuri. Wazini mnajipia, yeye yuko wapi? Alafu anawaambia kwa mwendo wa haraka, Bwana amesema mbele tembea. Pastor, washiriki wetu wa leo. Eti unawaambia Bwana ameniambia. Watakwambia, si ni wewe uliongea naye? Sasa wewe uanze wapi? Hata hawatakubishia. Yaani wale wazee wa kanisa ndio wataanza. Pastor, aliyeongea na Mungu nani? Utawajibu, ni mimi jana. Ni wewe? Jana usiku. Hivi ndivyo alivyokuambia. Basi unaonaje ukianza hapa mbele ili twende? Leo hii hata ndani ya kanisa tumekuwa na changamoto sana wa pastors. Kuna wakati tunasimama kusema vitu, kwa mfano mnajenga labda ujenzi. Pastor anaweza akasimama kuhamasisha watu wa Mungu tutoe, tujenge. Kuna watu wataenda kwa mwazini. Mwazini? Pastor ametoa? Mwazini anapekua pekua anaambia hajatoa. Ona sasa. Muhimizaji, mbona yatoi?